Karibu kwenye channel yangu ya M.matangazo ambapo ninakuarifu habari pamoja na habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Hii hapa habari ambayo nimekuandalia. Niko God fearing, niko hard working, niko humble pia. Nina promise akinichukua kama bibi, nitakuwa mzuri, sitamlet down. Hatimaye mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya amekutana na mwanamke aliyekuwa akitembea huku akiwa amebeba bango aliloandika kumsihi mbunge huyo amuoe. Wamekutana kupitia kwenye video. Salasya alimkaribisha mwanamke huyo kwenye jengo la bunge alivyoahidi na kula naye chamcha huku wakipiga gumzo. Salasya alidinda ombi la mwanamke huyo aliyemsihi amuoe kwa kumjibu kuwa ako na kazi nyingi kwenye eneo bunge lake na kwa sasa muda hauwezi kumruhusu kumuoa, lakini alisema kwamba amembariki. Salasya aliendelea kuambia huyo mwanadada kwamba atakuwa mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Kisii kwa sababu yeye ni mjasiri, na kumwambia kwamba atamsaidia kibiashara tu. Hivi karibuni mbunge huyo mwenye umri wa miaka 32 na ambaye ni kapera amekuwa akitumiwa ujumbe na wanawake wanaomezea mate kumuomba awaoe. Hii hapa video ya mbunge huyo aliyejibu mwanadada huyo kwamba hawezi kumuoa. Niko God fearing, niko hard working, niko humble pia. Nina promise akinichukua kama bibi, nitakuwa mzuri, sitamlet down, sitamdisappoint. Nimeamua kutake hii opportunity kwa sababu nimeona ni mtu mwenye ako mpoa, ako pia ni God fearing. Ndio alikuwa anasema anataka bibi God fearing, mimi God fearing. Mpige salamu. Nitafurahia kama tutakutana na yeye. Mwenye ako na namba yake, mwenye pia anaweza chukua namba yangu mpatie, ni sawa. Anataka salamu. Finally Kenya mza. I told you that I invited her for a lunch. In fact, we have happened to have a lunch with her. Just congratulated her for the character that she's a brave girl. And she will be to support her, fulfill her dreams in her life. Maybe could be maybe the other side. I know I have a lot of work in the constituency at the moment, which maybe might not allow me to focus so much onto the other side. But she'll be a friend, I'll support her. Whatever, maybe it could be job business wise, we'll support her. And I'm blessed up. You come from which county, by the way? Kisii County. Kisii County, right? Are you a Kisii County? Ni hayo tu, lakini usikose wala kusahau kulike, comment na hata kushare na vile vile kusubscribe ili uweze kupata habari hizo punde tu zitakapotokea.